Mtihani ya kidato cha 6 na ualimu ngazi ya cheti na stashahada itaanza tarehe 5 Mei 2025 katika mikoa yote nchini, ambapo mtihani wa ualimu utakamilika tarehe 19 na ule wa kidato cha 6 tarehe 26 Mei 2025. Aidha, mtihani wa kidato cha 6 utafanyika katika jumla ya shule za sekondari 982 na vituo vya watahiniwa kujitegemea 245, na mtihani wa ualimu utafanyika katika vyuo vya ualimu 68. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 134,390 wamesajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha 6, ambapo watahiniwa wa shule ni 126,957 na watahiniwa kujitegemea ni 7,433. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 64,581 sawa na 51%, na wasichana ni 62,376 sawa na 49%. Kwa watahiniwa kujitegemea, wanaume ni 4,782 sawa na 64%, na wanawake ni 2,651 sawa na 36%. Kwa mwaka 2025 kuna ongezeko la watahiniwa 20,854 sawa na 18.4% ikilinganishwa na mwaka 2024 ambapo idadi ya watahiniwa ilikuwa 113,536. Kwa upande wa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa 10,895 wamesajiliwa, ambapo kati yao 3,100 ni wa ngazi ya stashahada na 7,795 ni wa ngazi ya cheti. Kwa ngazi ya stashahada, wanaume ni 1,751 sawa na 57%, na wanawake ni 1,349 sawa na 43%. Aidha, kwa ngazi ya cheti, watahiniwa 3,808 sawa na 49% ni wanaume, na watahiniwa 3,987 sawa na 51% ni wanawake. Kuhusu maandalizi ya mitihani hii, baraza limekamilisha usambazaji wa mitihani husika, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu katika mikoa yote nchini. Aidha, baraza kupitia kamati za mitihani za mikoa na halmashauri limeendesha semina kwa wasimamizi wote pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo vya mitihani ni tulivu na salama kwa ufanyikaji wa mitihani hii. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha 6 ni muhimu kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwani hupima maarifa, stadi na umahiri wa wanafunzi katika maeneo waliojifunza kwa kipindi cha miaka miwili ya elimu ya sekondari ya juu, ambapo matokeo yake hutumika kuchagua wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati katika fani mbalimbali za utaalamu wa kazi. Kwa upande wa mtihani wa walimu, lengo ni kupata walimu makini ambao watafundisha katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyokwisha fanyika, baraza linatoa wito kwa kamati za mitihani kuhakikisha kuwa usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linawataka wasimamizi walioteuliwa kusimamia mitihani kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu na kuzingatia kanuni za mitihani, taratibu na miongozo ya baraza ili kila mtahiniwa apate haki yake. Aidha, wasimamizi wahakikishe watahiniwa wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwemo kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uoni hafifu. Aidha, watahiniwa wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la hisabati na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama kanuni za mitihani zinavyoelekeza. Kwa upande wa watahiniwa, tunaamini kuwa mmeandaliwa na kujiandaa vizuri, hivyo baraza halitarajii kuona mtahiniwa anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani atakayebainika matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wakuu wa shule na wakuu wa vyuo kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na Baraza la Mitihani na kuepuka kuingilia usimamizi ndani ya vyumba vya mitihani. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani. Jamii inaombwa kutoa ushirikiano katika kuhakikisha mitihani ya taifa inafanyika kwa amani, utulivu na usalama. Aidha, wananchi wajiepushe kuingia katika maeneo ya shule na vyuo katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani. Taarifa kuhusu uwepo wa viashiria na vitendo vya udanganyifu na hujuma katika mitihani iwasilishwe katika vyombo vya usalama pamoja na Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000
na barua pepe esnecta@necta.go.tz. Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila laheri katika kufanya mitihani ya kidato cha 6 na ualimu kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 26 mwezi Mei 2025.